sio tu umetoka darasa lako la pili kule tunanionya mimi na degree 4. Nitaona kama unafanya mzaha tu. Wewe utanionya nini kwa mfano wewe darasa la 7, mimi hapa daktari wa falsafa, mwalimu wa vyuo mbalimbali, utanionya nini? Sasa unaweza kunionya ni kuhusu pengine mfuko wako wa suruali kama una hela au hauna. Huwezi kunionya chochote.